mama upunge mama yoga na tungule mama ukanze unenda na tungule. Chelewa manae, siku zinaenda mke wangu. Lakini mme wangu, tunga wangu mzaa tukaenda sote kupeleka. Wow, ndio maana nakupendea hivyo mke wangu. Sasa basi, ingia ndani chukua mfuko, tuongozane twende. Akienda madukani. Twende. Wameshikana kama mpenzi. Twende kanionyeshe. Twende basi. Hadija. Hadija. Hadija, halafu wewe, mbona unasema penzi wako mtiani? Mbona siwelewi, penzi wako nani? Ni uya Hadija hapa. Mbona uya Hadija hapa. Toka raka, toki kabisa hapa nyumbani, sikutaki, nene kabisa kwa pele mbali huko. Sikupeni kabisa mwanamke wewe, uchafu kubudukia wewe, nenda huko. Hala. Sasa, nimeelewa. Wewe hapa, ulimtupa Hadija, ukamwona hana maana. Sisi tukakuja tukamtengeneza. Anapendeza vizuri. Sasa hivi unamwona na nao unamuita mpenzi wako. Wewe una akili kweli sana. Unaniita finyu mimi? Hadi mimi bado niko finyu. Uko finyu. Wewe unajui vizuri. Hapa sitaki vita. Nimuongee muelewane. Hasira ni hasara. Sasa basi kijana. Ongea vizuri. Mwanamke anahitaji matunzo. Mwanamke sio jabali, sio kupigana. Sisi hapa tunatuna tumeparara. Lakini sisi tunamtunza wake zetu. Mke wako bora ngae. Unasikia? Mke wako bora ngae. Lakini wewe uparare. Tumejinyima mambo mengi ili kumfanya huyo mwanamke apendeze. So wewe vita kila siku. Eti unasema eti ananuka aoge. Kutimizi majukumu kaka.
Balia, umemtengeneza sasa wa mara. Unampenda. Huyu si mke wako. Huyu ni kipenzi changu mimi. Sawa? Mke wangu, unalipi la kuongezea kuhusu huyu boy? Wewe mbwa koko. Usoja kutunza mwanamke na kumiliki. Sahi mke wangu, mke wangu. Sikiza kuambia wewe bwana aliza kwako. Mimi sio mke wako. Mimi bado niko vile vile ulivyonitupa. Sijabadilika kucha wala ukope. Wewe. Mke wangu. Ama twende. Bona sasa. Uliataka mwenyewe. Hakupendi ule mwanamke. Achana naye. Hebu twende.